We ulivyokuwa jana si leo, na leo si kesho. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo utapata saada fi hadhihi dunya wa fil akhirah. Utapata maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Ishike nafsi yako, ikataze na kutamani, ikataze na husda, ikataze na wizi, ikataze kufanya mambo mbalimbali. Iambie ya nafsi, tubi. Fa inna almauta kad hana wa'si alhawa fa inna alhawa ma zala fattana. Ya nafsu tubi fa inna almauta kad hana wa'si alhawa fa alhawa ma zala fattana. Iambie nafsi yako, ifunge kamba, iambie wewe nafsi, koma, tubia wewe, tubia nafsi. Fa inna almauta kad hana, elewa mauti yamefika, yapo karibu mauti. Naam, mimi na wewe hujui, hujui lini unakufa. Fa innal mauta qad hana wasil hawa fal hawa ma zala fatana. Ama taraina al manaya kayfa talqutuna laqtan fatulhiqu ukhrana bi Radio Iman, elimu bila mipaka. Wewe ulivyokuwa jana si leo, na leo si kesho. Hivyo hivyo ndivyo ambavyo utapata saada fi hadhihi dunya wa fil akhirah. Utapata maisha mazuri katika hii dunia na kesho akhira. Ishike nafsi yako, ikataze na kutamani, ikataze na husda, ikataze na wizi, ikataze kufanya mambo mbalimbali. Iambie ya nafsi, tubi. Fa inna almauta kad hana wa'si alhawa fa inna alhawa ma zala fattana. Ya nafsu tubi fa inna almauta kad hana wa'si alhawa fa alhawa ma zala fattana. Iambie nafsi yako, ifunge kamba, iambie wewe nafsi, koma, tubia wewe, tubia nafsi. Fa inna almauta kad hana, elewa mauti yamefika, yapo karibu mauti. Naam, mimi na wewe hujui, hujui lini unakufa. Fa innal mauta qad hana wasil hawa fal hawa ma zala fatana. Ama taraina al manaya kayfa talqutuna.